Story del Katidengo Imhotep Mwiraulu. Ndugu zangu, leo nitongea maneno mazito aliyoyasema Idengo kabla atoweke duniani. Maneno haya aliyatamka kwangu mimi na kwa ndugu wa karibu na rafiki wa karibu. Asante sana Mwiraulu kwa kunipokea kwenu nyumbani, au kukubali nipemuke mtaani. Ndo maana nakwambia maneno hii kama vile shukurani. Watu wengi waliniogopa wakisema nisije nikawaletea shida, lakini nyinyi mumenipokea nyumbani kwa wakati huu mgumu tena wa vita. Nyinyi hamuko rafiki zangu, nyinyi mmekuwa ndugu zangu. Mwiraulu, baba yako ni baba yangu, mama yako ni mama yangu, ndugu zako ni ndugu zangu. Mungu awabariki, upendo wenu udumu milele. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Siku hiyo ikapita, siku ingine tena akaniambia, Mwiraulu, hivi unajua wakati mtu anamaliza kazi yake ni sharti arudi kwa baba? Kukufa sio kuteseka kama ulitimiza kazi yako iliyokuleta duniani. Lakini siwezi penda kurudi bila kuacha ujumbe nzito sana. Wakati itafika nitakuelezea maisha yangu ya kweli. Wewe ndo utakuwa naelezea wengine wakati nitaenda. Nikashindwa elewa kama nataka sema nini. Maneno yake hiyo siku ilikuwa kweli nzito. Akasema, mimi sina mtoto, sina pia mke, sina pia mchumba. Mtu yeyote ya siku yake wadanganya. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Siku hiyo ikapita, siku nyingine nayo ikakuja. Nilikuwa kazini, nikapata ujumbe kwa simu yangu mkononi. Mwiraulu, wakati utatoka kazini utambia baba, napenda nisimulie naye leo usiku kabla hatujalala. Usiku ukakuja, baba, mama, ndugu zangu sote tuko saluni. Masimulizi ikaanza, sote hapo tukatega masikio. Akasema, baba, mama, asante kwa yote, sababu mnaendelea kunionesha upendo. Gerezani mlinilisha, pia mkanivika. Kwa hali ngumu hii mumenichunga, sababu watu wengi wanaogopa kunichunga. Kwanzia leo nyinyi ni wazazi wangu, watoto wote wa umu wote ni ndugu zangu. Kimaisha nilizaliwa na baba na mama kama vile watoto wengine. Mama yangu alitowekaka duniani kwa kifo ya kawaida kama vile wengine. Mama yangu hajawahi chinjwa kama vile watu wanavyosema mitaani. Mama yangu sikumjua, alitoweka duniani nikiwa mdogo sana. Baba akanitosha Oicha, nikakuja kuishi naye hapa Goma. Nikasoma masomo hapa Goma, nikiwa naweza shule sana niliyosoma nao wote wanajua. Wakati nilikuwa nikikomaa, baba yangu akasema mimi si mtoto wake. Sikufanya vibaya, nikarudi Oicha kwa mjomba, na huko ndo nikaanza mziki. Neno nzito aliongea tena usiku, alisema, lakini baba, saa naweza enda. Baba akamswali, hivi sasa utaenda wapi? Akakosa jibu, akasema, baba, tufungie na maombi. Baba akaomba, basi sote tukaenda kwenye vitanda. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Maneno hii ni ya Del Katidengo kabla atoweke duniani. Siku hiyo ikapita tena, tukaanza siku ingine. Akaniambia, Mwiraulu, nitaenda lakini siwezi penda niende bila kuacha ujumbe hapa duniani. Tena nikashindwa elewa kama nataka sema nini.
Alipotoka studioni akanipa huo wimbo Bunduki za Kwetu, nikausikia. Mimi mwenyewe nikashtuka, nikamswali, sababu gani uliimba hii wimbo? Akanijibu, hiyo ndo ujumbe ambao nilikuwaka nakwambia huko mwanzo. Lakini M23 ni ndugu zetu, kibaya zaidi wanaua tena ndugu zetu. Hawangekuwa naua ndugu zetu, hata mimi Idengo ningejiunga kwenye hiyo chama tuikomboe Kongo pamoja. Maneno hii ni ya Delcat Idengo kabla atoweke duniani. Maneno hii ni ya Delcat Idengo kabla atoweke duniani. Ujumbe ukawekwa mtandaoni, watu wote wakaupata duniani. Machozi kanitoka usoni nikifikiria maneno yaliyokuwa akiniambia. Ujumbe huo ukaenda mahali pote, naye pia akatafutwa mahali pote. Siku hiyo kabla atoweke duniani akaambia wale aliyokuwa nao, niko nashindwa ambia baba gisi nitafariki. Siku zangu zishaisha duniani, nishamaliza kazi yangu iliyonileta hapa duniani. Ikiwezekana wakati nitakapokufa, mnichukue mnichimbulie hata shimo. Bora mwili wangu uguse udongo wa mababu. Kabla ya kufa kwangu, masasi italia nyingi sana. Na siku nitakapozikwa, masasi italia nyingi na watu watafariki. Baada ya muda kidogo, hapo mlio wa masasi ukaanza sikika. Ilikuwa ndo ngunga ya parapanda yake. Basi Mungu akaileta sauti yake, hakuna anayeweza kulivuka neno lake. Hiyo ndiyo maneno ambayo aliongea alipotoka gerezani. Idengo alikuwa mjumbe, alitumwa ili akuje aamushe fikra za watu, lakini watu hawakumuelewa. Idengo hakuwa mwanasiasa, ndo maana siasa isifanye kampeni kwa jina lake. Famille paix sur terre, famille Mwiraulu, famille ya mjomba wake, famille ya baba yake Nabii Efraim Bisimwa Maronga, Fatuma Mama Afrika, Papa Kiza Omer, famille Ismael na wengine ambao sitambui jina. Asante kwa kazi mlioifanya kwa ajili ya mjumbe wa Mungu Vinywasiki Musabuli, kwa kumzaa na kwa kumlea kwa wakati wote wa maisha yake hapa duniani. Historia hii imeletwa na Imhotep Mwiraulu. Maneno hii ni ya Delcat Idengo kabla atoweke duniani.